Ana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukata na shoka, mchezo ukiomeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni michuano ya kombe la dunia kwa mwaka wa 2023-24, ambapo michuano hiyo ikiwa na kutanisha wachezaji kwa upande wa wanawake, ambapo mataifa mbalimbali hadi hivi sasa tunaona yakiwa yamefanikiwa kupambana zaidi, na ambapo michuano hiyo hadi hivi sasa ikiwa ipo kwenye hatua ya makundi, na moja kwa moja mataifa mbalimbali yakizidi sana kupambana ili kuweza kuhakikisha kwamba kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana, ambapo ikiwa ni michuano ya FIFA Women's World Cup 2023-2024, ambapo pia tunaamini kwamba kila taifa limeweza kujiandaa vikali sana ili kuweza kuhakikisha kwamba linapata kile kinachostahili ni kuweza kufanikiwa kutinga kuingia kwenye hatua inayofuata mara baada ya hatua ya makundi kuweza kutamatika, ambacho kinachopambaniwa hadi hivi sasa ni kuhakikisha kwamba mechi inatamatika ndani ya dakika 90 na timu ambazo zote zimeweza kukutana ni kuweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kuvuna alama tatu muhimu sana, kati ya timu ya taifa ya Zambia Women's dhidi ya timu ya taifa ya Japan Women's. Ni moja kati ya mechi za kibabe sana tukua tunashuhudia, basi mjapo ni mechi hiyo ambayo ikiwa na ushindani mkubwa sana, kila timu imeweza kujiandaa vikali zaidi hasa katika group C kutokea kwenye uwanja wa Waikato Stadium. Na hivyo basi mjapo moja tuseme kwamba dakika 90 ndio mwanzo wa mchezo wa kibabe sana. Je, ni timu ya taifa ya Zambia itaweza kufanikiwa kupata ushindi ama ni timu ya taifa ya Japani itafanikiwa kupata ushindi, ama mechi itatamatika kwa sare na kuweza kugawana alama moja kwa moja? Basi dakika 90 ndio mwanzo mchezo wa kibabe sana, lakini mechi imekishaweza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa, lakini pia ni mechi ambayo ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, piga nikipiga zimekuwa ni nyingi, lakini pia hata zile kosa kusanazo zimekuwa ni nyingi sana, yote ikiwa inatokana na jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Lakini tukitazama kwenye group hilo C, ambapo tunaona timu ya kwanza hapa ni timu ya taifa ya Spain Women's, ambapo mara baada ya kuweza kucheza mchezo wa awali zidi ya timu ya taifa ya Costa Rica, ambapo timu ya taifa ya Spain wakifanikiwa kupata ushindi wa magoli matatu akiwa na alama tatu, ambapo kundi hilo kundi C likiwa na timu nne ikiwemo ni Japani, pia ikiwemo ni timu ya taifa ya Zambia, ambapo ni timu ya taifa ya Costa Rica, timu ya taifa ya Spain. Na hivi basi moja kwa moja kila timu hapo ikiwa inapambania ya nafasi ya kuweza kufuzu kuingia kwenye hatua inayofuata. Je, nini kitatokea? Basi moja kwa moja tuseme kwamba dakika 90 ndio mwamuzi mchezo wa kibabe sana, kati timu ya taifa ya Zambia zidi ya timu ya taifa ya Japan Women's. Ni FIFA World Cup 2023 ama Women's World Cup 2023. Endelea kwa nasi kwa KMKM kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni kwa harini, bye. Kibu Online TV ni chaguo la wengi.